mambo ya land rates. Wale wenye wapo kwa nini, they are supposed to pay land rate to the government. So I just call upon them to ensure that they pay land rate to the government to avoid those areas. They also address the issue of stray animals. Wanyama wanatembea kwa town. We are very clear by laws that governs that. Na nimeambia manager from today, hata nikisimama hapa naona zingine ndio wale. I say, let's keep Malaba town clear. Inbound all the animals that zinatembea na alafu I call upon wananchi also educate wale wenye kuna wanyama kwa keep wanyama away from town. Mashamba ya serikali vile mnajua shamba yote kwa mimi na belong to the government. Na ile yenye government imenunua hiyo ni ya serikali. If it is your private land, yes, which are also the government can represent them in so issues kufanya mradi hapa. Through either commercial acquisition or voluntary acquisition. But I just want to assure wananchi kwamba government mashamba ya serikali yenye ilinunuliwa ile yenye ilikuwa donated na mababu zetu na ikawa ni ya serikali, hiyo itakuwa ya serikali. Kama kuna mtu amekuja because naona kuna encroachment, watu wanakuja wanajenga kwa hiyo mashamba, wanajaribu kutengeneza documents fake, wako na title zingine zile fake, we have the records ya mashamba ya serikali yote. And hii regularization yenye nimepeana hii ya 90 days ni kuambia tu wananchi ya kwamba serikali is in the process ya kupata shamba yake yote, iwe in the private hands, iwe kwa individuals ambao sio nini. Najua kuna pia shida. Kuna wale wenye walipewa shamba wakauza. In law, when you have government land, kuuza, you must get consent from government. So those are the issues that I just want to regularize. But I'm assuring wananchi ya kwamba mashamba ya serikali ni ya serikali na itakuwa repossessed. Whereby we have lots of people in Malaba town, Malaba municipality, who have got who are on government land, but they don't have proper documentation. So I just wanted us to have, there was a centralization meeting to try and educate them what they are required to do within the 90 days that I've set aside to do that. I also want to assure the people of Malaba that the meeting is not about the repossession of land. Government is not in any position kunyakua mashamba ya watu. But we just want to regularize so that kila yule mwenye kuna shamba serikali should have proper documentation and should apply for the lease form in line with the government requirements. Then number two, I also want to assure the people from Malaba that there is no demolition that is going to happen in Malaba. The only demolition, if at all it will be, itakuwa kwa barabara, if at all, Kenya itakuwa imefika, na we shall just call upon watu wenyewe kutoa so that we do the works. So hii mambo yenye imekuwa mingi ya kwamba tunavunja vyosi Malaba, that is not true, ile naita story ya jaba. So the truth is that wale wenye wako within the road reserves, at the right time, will be called upon kutoa when the works is ongoing.